Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kuturn notification yako pendwa kabisa ya Chat TV. Heshima na shukrani nyingi zikwenda unaifuatia Chat TV. Sa Chat TV wataa michezo, tumekusogezea habari za magazeti leo tarehe 11 ya mwezi wa 3 mwaka 2021, siku yako pendwa kabisa, siku ya Alhamisi. Jamvi la habari na michezo, unaambiwa lage Yanga walichelewa kumfukuza sare Kaze KMC FC kwa kabilu vu shooting leo uwanja Uhuru. Azam FC ya karibisha Ihefu Football Club. Dr. Mseribia anasema JZM hana msaada, huyo si mwenzetu. Miquissone, Simba imebadili maisha yangu. Habari kuhusiana mchezaji Luis Miquissone ambaye yeye amekubali mchango wa Simba kwenye historia yake ya soka. Uhuru semza nyuma na Lamosi apelekwa Barcelona. Albamu mpya Twanga Pepeta Aprili 3. Kumbukumbu Kaze alifutwa kazi Yanga kutokana na mwenendo mbaya wa timu hiyo. Makocha 50 wapigana vikumbo ndani ya Yanga Sport Club kuchukua nafasi ya sare Kaze. Dr. Abasi mgeni rasmi siku ya DJ, wakati hapa chini naambia opa hakuna na usipigane, tizi stazi usipime. Habari leo panda michezo naambia SNZ kutatua changamoto za michezo. Pilo haofi kutimuliwa Juventus. Kim ataja mikakati ya Taifa Stars AFCON. TFF ya kazia wekezaji soka la vijana. Azam Ihefu apatoshi chamanzi leo, ni mchezo wa VPL kwa siku ya leo kati ya Ihefu vs Azam. Mwananchi upande wa michezo unaambiwa kocha Kaze azua lawama Jangwani. Pozeni lengo ni kufuzu. Azam Ihefu jino kwa jino kwenye uwanja wa Chamanzi pale. Mwanaspoti sehemu za nyuma unaambiwa du Mbappe anataka paundi 600,000 kwa wiki. Unaambiwa balaa hilo, Bruno agomea mkataba mpya ndani ya Manchester United pale. Wakati Mwanaspoti sehemu za mbele unaambiwa da bola Luizi ni balaa, Prison pungufu ya komaa. Habari ni kuhusiana na matokeo ya jana kati ya Simba vs Tanzania Prison, ambapo Simba walinusuria kupigwa kichapo cha goli moja kwa sifuri na Tanzania Prison, lakini Luis Miquissone akakomboa goli hilo au akarudisha goli hilo dakika 90 ya mchezo. Lina kesi yafichua siri nzito TFF. Haaland noma sana. Unaambiwa Jumanne ijayo ni Simba vs Almaki saa 10 kamili jioni uwanja wa Dar pale. Kocha mpya Yanga ni moto. Mgana rasmi sasa kambini. Ni mamnyeto na yondani stazi. Na Mungo yaanza vibaya makundi. Wakati huo ni kwamba kwa siku ya jana za kuchezea kichapo cha goli moja kwa sifuri zidi ya Raja Casablanca, goli la penalty lilopigwa na mchezaji hatari kabisa Lahimi wa pale Raja Casablanca. Kwa maana kwa matokeo haya napo na Mungo atatumia vizuri uwanja nyumbani, basi wana uwezo wa kuendelea mbele. Wakati Sport Extra sehemu za mbele unaambiwa Mserbia kumlisi Kaze Yanga, ametacha Yanga picha limeisha hivi, aondolewa kikosini vigogo wasimamia show. Ishu ya Saido Yanga, Gomezi aibuka na mikakati mipya ya ubingwa Simba. Unaambiwa Luis aiokoa Simba dakika za mwisho kabisa za mchezo kati ya Tanzania Prison vs Simba. Unaambiwa na Mungo yaanza kukupoteza CAF. Yanga Sport Club yatenga mechi 12. Kwa leo tunaishia hapo, achia maoni yako sana magazeti ya leo au achia maoni yako sana habari za magazeti kwa siku ya leo. Asante, mtazama makini kabisa mtangazaji namba 1 kabisa habari za michezo Mr. Sport. Asante na karibu tena.